kazi yangu mimi ni kuwahudumikia wana Mvita na wana Mombasa kwa jumla. Ikiwa nitashiriki umbea wa kuanza kujibizana, leo sitoweza kupigania wafanyakazi wa Kenya Ports Authority. Ikiwa nitashiriki lugha za kusultana ambazo kwamba wako nazo, leo ningelikuwa siko na njia ya kuweza kuwatetea wafanyakazi wa Kenya Ferry Services. Ikiwa nitakuwa ni mwenye kuweka kigaro na wenzangu na kuanza kuchora mipangilio ya maneno ya nyefnyef, nitakuwa leo siku wa mstari wa mbele kupigana athari za kiuchumi SGR iloleta katika Mombasa yetu. Ikiwa nitashiriki maneno ya eti eti, leo kama Abdulswamad Sharif Nassir anaweza kusifika ya kuwa anatetea mabilioni ya fedha katika kamati ya Public Investment Committee. Leo ikiwa nitashiriki yale mnayoyataka nyinyi, ningelikuwa wale ambao kwamba walikuwa wafukuzwe ardhi katika maeneo ya Chimanzi hivi majuzi, wenye kutaka kufukuzwa katika ardhi zao na Kenya Power and Lighting pale Bangladesh, pale sehemu za Kachonjo, familia 1015 zitakuwa zenye kuathirika ikiwa nitashiriki siasa zenu za kipumbavu. My friend, I was born and raised to be better than you. Binadamu nyoyo zina chuki mpaka zimefanya kutu, ikawa huwezi hata kuheshimu yule ambaye kwamba yuko chini, Sharif Nassir marehemu. Kama uliweza kushindwa na marehemu Sharif Nassir, hukushindwa naye alipokuwa hai, hutomweza sasa pale ambapo kwamba amefariki yuko mbele yao. Utasikia wengine wanauliza, oh, kwa nini anatumia jina la babake Sharif Nassir? Wataka nitumie jina la nani kama si la babangu? Huyo huyo Sharif Nassir ambaye kwamba mnamzungumza haiwezi kusahaulika. Ardhi aliyoitoa baadhi yake iko katika maeneo haya haya ya Changamwe. Maelfu ya watu wakaweza kufaidi na ardhi ya marehemu Sharif Nassir. Ni kweli ni urongo? Endeleeni na chuki zenu. Mulianza kwangu, mukaona ya kuwa bado haitoshi, mukaenda kwa familia zangu, mukaona bado haitoshi. Sasa munafuata mpaka wale ambao kwamba wako mbele za haki, na pia haitotosha, wanafuata kila mmoja sasa yule ambaye kwamba yuko karibu na Abdulswamad Sharif Nassir. Wana Changamwe na wana Mombasa kwa jumla, mimi nawaomba nyinyi msiwajibu hawa watu leo. Wekeni kila neno la chuki walolitupa, liekeni. Kila neno la ufatani, liekeni. Malipo yetu panapo majaliwa, kuwasamehe tumewasamehe, lakini malipo yenu yako Agosti mwaka huu 2022. Kila siku uzeni sera zenu, na ukiona watu hawana sera, sera yao ni kuzungumza Abdulswamad Sharif Nassir, mimi nawaambia Mwenyezi Mungu awape umri, awape na afya, mzae watoto wenu muwaite Abdulswamad Sharif Nassir. Ulizeni wangapi wale ambao kwamba wa familia zako waliweza kuajiriwa kwa sababu uliambiwa peleka majina, ukapeleka watu wangapi? Ni wangapi hapa ambao kwamba hukuweza kuwachagua? Wengi sana. Ulizeni yale matenda waliweza kupatiwa, leo wale wale watu
wakosa fadla, ulimi mrefu kama murukenge, inakuwa sasa ni majusi badala ya kuuza sera. Abdulswamad hoye. Haya, na baba Raila Amolo Odinga, wapi mkono wa baba Raila? Mwi hoye. Goshi hoye. Goshi hoye. Barizanu.